or your story. It might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Sasa, ungana naye Omwana wa Paketutu, Videlis Omingo Muchoge, kila siku ya wiki, ndani ya Story Yangu, kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi, hadi saa 8 mchana. My Story, Story Yangu, ndani ya AGR FM. Right, asante sana na karibu kwenye meza yetu ya habari ama AGR magazetini. Hii leo tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yale yamenakiliwa katika magazeti haya. Nite Edwin Mokaya, Videlis Omochoge nikiwa na gazeti la Taifa Leo, na kuna yale ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti hili zima. Kumbuka kwamba Martha Koome aliweza kupewa kibarua rasmi kwa jaji mkuu. Yotangazia katika ukurasa wa 3, na katika ukurasa wa 4 wanasema kwamba wale wakurugenzi wapya wa KTDA ama Kenya Tea Development Authority bado kazi haijaanza. Huo ni ukurasa wa 4, tutangazia hayo. Na kuna wale wanasema kwamba vigogo wa vyama kutoka bara walaumiwa kwa kuingilia mazungumzo ya kubuni chama kimoja cha mwambao ama wale watu ambao ni wa pwani. Kuna chama ambacho kilikuwa kimetarajiwa kwamba kitabuniwa ili kuweza kuunganisha wapwani. Sasa wanasema kwamba vigogo wa siasa wale ambao wapo katika vile vyama vya serikali kama chama cha ODM UDA na chama cha Jubilee, wanasema kwamba wameweza kufanya kadri ya uwezo wao ili kusambaratisha umoja huo. Huo ni ukurasa wa 2, tutangazia hayo. Katika ukurasa wa 2 pia wanasema kwamba kuna pambano kali kushuhudiwa Kiambu pale ambapo Ruto na kile chama chake ambacho kinahusishwa na yeye, chama cha UDA, wanatarajiwa ama washafield mgombeaji wao katika eneo bunge hilo la Kiambaa kutoka kwa chama hicho cha UDA, na Uhuru Muigai Kenyatta na chama chake cha Jubilee washaweka mgombeaji wao katika eneo hilo. Wanasema kwamba kuna pambano kali kuona kwamba Ruto na mkubwa wake nani mwenye nguvu. Anasema kwamba mwenye nguvu mpishe. Huo ni ukurasa wa 2. Katika ukurasa wa 3 wanasema kwamba habari za kina kuhusu afya na matibabu. Huo ni ukurasa wa 11 hadi 14. Kumbuka kwamba katika ukurasa wa 7 kama ada ni zoezi la mitihani. Hayo tu ndio yamepewa kipaumbele katika gazeti hili zima. Shukrani sana. Kwenye ukurasa wa kwanza gazeti langu hapa The Standard, tunaangazia yale yaliyomo kwenye gazeti. Kwenye jalala tunaona hapa Raila aingia Kisumu pale kupunguza ile hofu kuhusiana na BBI. Ameingia pale vile vile kukaribisha ama kutengeneza ground, kutengeneza mahali ambapo pengine na rais wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta atakapofika pale June 1 ama June tarehe 1 June ili kusherehekea siku ya madaraka. Hayo tutaangazia kwa kina katika ukurasa wa 7. Vile vile CJ Martha Koome aanza kibarua chake rasmi, na vile vile aliingia style yake tu kivyake, mbali na wale masiji ama mahakimu wakuu ambao wameshachukua wadhifa huo. Tutaenda kuangalia hayo kwa kina. Vile vile tunaangazia Ruto. Ngaje Ruto tuliangalia hapo jana kwamba ndani ya kampi ya Ruto ama UDA Hustler Nation, tunagundua kwamba tuliona kwamba kulikuwa na mgogoro kidogo kuhusiana ni chama kipi kitamweka mwania ubunge katika eneo la Kiambaa. Lakini kidogo tunaona kwamba ingawaje naibu wa rais William Ruto aliweza kuwanyamazisha na kutatua mgogoro uliokuwa pale, bado kuna mgogoro zaidi ingawaje hayo yalitokea. Tutangazia hayo yote kwenye ukurasa wa 6. Vile vile sijui mwenyewe ushaigundua kwamba ule mkate ambao ulikuwa unaukula zamani na sasa hivi, je, kuna tofauti? Ukiangalia vizuri, uangalie kilo zake ukishika, na vile vile ule utamu wake. Sijui kama kwako unaonaje, uko sawa? Tuna kuangazia katika ukurasa wa 8. Hayo pamoja na mengine tuangazie kwa kina. Katika ukurasa huu wa 2 wanasema kwamba
pambano ama uteuzi wa kidato cha kwanza wahirishwa. Waziri wa elimu Profesa George Magoha aliweza kutangaza hapo jana rasmi kwamba ilikuwa inatarajiwa kwamba mwishoni mwa juma hili atakuwa anatangaza rasmi matokeo na jinsi ambavyo wale wanafunzi walifanya mtihani wa darasa la 8 watajiunga na vyuo ambavyo ama shule za upili ambazo watajiunga nazo. Sasa waziri alisema kwamba uteuzi huo umeahirishwa kwenda hadi tarehe 15 mwezi Juni. Huo ni ukurasa wa pili. Katika ukurasa huu wa pili pia anasema kwamba vigogo wa siasa wadaiwa kufuruga umoja. Kuna ule umoja wa Pwani ambao ulikuwa umetengewa kwamba wa Pwani watakuja pamoja ili waunganishe vyama vyao. Kuna vile vyama vya Pwani kama vyama vya kuna chama cha shirikisho la Republican Congress Party, kuna chama cha Umoja Summit Party. Hivyo ni baadhi ya vyama ambavyo viko pale Pwani, na walikuwa washasema kwamba yule kiongozi ama mgavana wa Mombasa Al Hassan Jo alikuwa amesema kwamba wa Pwani wanafaa waje pamoja ili wasungumze kwa upamoja. Lakini wanasema kwamba baadhi ya wanasiasa ambao wana umaarufu zaidi katika nchi ya Kenya washaingilia kati na kuzambaratisha uungwaji mkono ama uungwaji wa chama kimoja ambacho kitakuwa cha wa Pwani. Baadhi ya vyama hivyo ambavyo vimeungana mkono ili kusambaratisha chama cha Pwani ambacho kilikuwa kibuniwe ni chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Amolo Odinga, United Democratic Alliance kinaongozwa na ama kinachohusishwa na William Samoei Ruto ambaye ni naibu rais. Vyama vingine ni kama chama cha Wiper, Kalonzo Musyoka, Amani National Congress ambazo kinaongozwa na Musalia Mudavadi. Kuna KANU chake Baringo Senator Gideon Moi. Huu ni ukurasa wa pili. Katika ukurasa huu bado wanasema kwamba yaibuka raia wa Marekani aliteswa kisha kuuawa. Anaitwa kama marehemu Mohamed Bashir Mahamud ambaye alikuwa mfanyabiashara. Kumbuka kwamba mwili wake uliweza kupatikana katika mtu mmoja akiwa ameuawa. Walisema kwamba aliteswa kisha akaweza kuuawa. Huo ni ukurasa huu wa pili. Katika ukurasa wa pili tena naona wanazungumzia kuhusu pambano kali kushuhudiwa Kiambu, Ruto akimenyana na bosi wake. Najua jana tulisema kwamba kulikuwa na shida katika chama cha UDA. Sasa yule ambaye alikuwa ameleta shida ni yule mbunge mwenye chama cha PEP, anajulikana kama Moses Kuria. Alikuwa amepeana ama alikuwa ametoza mgombeaji wake wa chama cha PEP katika kinyang'anyiro hicho, lakini kisha baadaye aliweza kumtoa mgombeaji huyo na kusema kwamba atakuwa anamuunga mkono naibu rais katika kinyang'anyiro hicho ambacho kitakuwa na vigogo wawili. Mmoja ambaye atakuwa anawania chama hicho kutoka kwa chama cha UDA anajulikana kama John Njuguna, na mwingine atakuwa anagombea chama hicho kutokana na chama cha Jubilee, anajulikana kama Kariri Njama. Wanasema kwamba kuna pambano kali. Huo ni ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa 3 wanasema kwamba Jaji Koome hatua afisi akiahidi mageuzi. Kumbuka kwamba hapo jana Jaji Koome aliweza kuidhinishwa kuwa jaji mkuu. Alisema kwamba ataweza kutua na kuona kwamba anafanyia mahakama kazi ambayo inavaa. Hayo tu ndio yameangaziwa katika ukurasa huu wa pili na tatu. Ukurasa wa pili hapa gazeti langu la The Standard. Kama kawaida tunaangazia historia kidogo. Tunaenda pale nyuma miaka ya 60. Tunaenda kuangazia pale ambapo nchi ya Kenya iliweza kupata uhuru. Lakini vile vile kabla ipate uhuru kulikuwa na sehemu ya Northern Frontier District ambayo ilikuwa ina comprise Isiolo, Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera na Moyale. Hapo ndo tuliona kwamba kuna baadhi ya wapiganaji ambao walikuwa wameamua kwamba kidogo hiyo sehemu haitakuwa part of Kenya. Kwa hivyo vita viliweza kuzua, kulikuwa na vita ambavyo viliweza kutokana na hayo yote. Kwa hivyo lakini kidogo walikuwa na dharau Kenya, maana walikuwa wanaona kidogo ni nchi changa ambayo ilikuwa ishapata uhuru
na walikuwa wanaona kwamba kidogo wanaweza kuchukua sehemu ile ya Northern Frontier District ambayo ilikuwa na hayo maeneo, lakini kidogo wakagundua kwamba Kenya bado vile vile ina wasimamizi wake. Hapo ndo tuliona kwamba Jomo Kenyatta kidogo aliweza kujitoa, akachukua, kuna watu walienda pale Ras Kamboni, Inikisimai kwa training Koran vile vile ili kujitrain mapigano hayo moja kwa moja. Kwa hivyo ilipofika kuna wakati kuna mmoja alikufa, alikuwa ni district officer, district commissioner ambaye alitumwa hiyo sehemu ili at least kuongelesha watu ili waweze kusupport government ama waweze kuunga serikali mkono, lakini akaweza kukufa. Na kilichosababisha kufa ni ule mgogoro uliokuwa kwamba zile sehemu za Northern Rift District zilikuwa kwamba kidogo walikuwa nataka zitoke ziende kwingine, zisikuwe part of Kenya. Na ndio hivyo Jomo Kenyatta aliweza kuwafunga wale wasimamizi wote ambao walikuwa wa chama. Kuna chama kilikuwa kimetengenezwa, kilikuwa kinaitwa Northern Province People's Progressive Party, NPPP. Hicho chama kilikuwa kinaangazia kidogo kwamba hakitaunga mkono serikali, na hivyo kilikuwa kinataka kuunda serikali yake pale. Kwa hivyo Jomo Kenyatta aliweza kuashiria ama kuamuru wale watu wote washikwe ambao walikuwa wanaongoza chama hicho, kama Wako Happy, Alex Kokole, Deco Istanbul, wote wakaweza kushikwa na kutiwa jela. Kwa hivyo kulikuwa na mshida kidogo kuanzia huo wakati 1964, kulikuwa na shida baina ya Somalia na nchi ya Kenya hadi ilipofika mwaka wa 1967. Hapa ndio Prime Minister wa Somalia ambaye alikuwa anaitwa Mohamed Haji Ibrahim Iga aliweza kufikia pale Arusha Conference Oktoba mwaka wa 1967, akaweza kuunda mkataba baina ya Kenya na kusuluhisha ule mgogoro uliokuwa ukikuwa pale baina ya nchi ya Kenya na nchi ya Somalia. Hayo ndo yamenakiliwa katika ukurasa wa pili gazeti la The Standard. Uweza pata gazeti lako ili uweze kujisomea historia hii, ni historia tamu zaidi. Ukurasa wa 3 ndo tunaangazia shule moja ambayo inapatikana karibu na Ziwa Victoria. Ni shule inaitwa Musoma Primary School. Musoma Primary School, hapa ndo tunampata mwalimu mkuu wa shule hiyo. Huyo mwalimu ambaye ametanda zaidi kwenye vyombo vya habari kwa sababu ya kazi yake nzuri anayoifanya. Tunasema kwamba maji yaliweza kufurika kutokana na Ziwa Victoria, ambapo shule ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 600, lakini kutokana na mafuriko haya wanafunzi hawa wengine waliweza, nyumba zao ziliweza kuzama, kwa hivyo ikabidi hawatavumilia maisha yale, kwamba wanafunzi huwa wanasafirishwa kwenda shuleni kupitia the canals, manake maji yamefurika. Kwa hivyo wanapita around 100 kilometers ili waweze kuvuka hadi shuleni kupitia using those canals, na kano moja huwa inabeba wanafunzi 15 kwa trip moja. Kwa hivyo ilibidi huyu mwalimu mkuu aweze kuishi pale shuleni. Alienda katafuta kitanda akaweka pale kwenye staff room, akaanza kuishi pale, manake alikuwa anasema kidogo itamsaidia ili kutatua zile shida ambazo wanafunzi pamoja na walimu wanazipitia, vile vile kuwapa moyo. Yeye anasema kwamba yeye ni kama baba, kwa hivyo akiwa yeye ni baba lazima atoe mwelekeo ili aweze kutia nguvu wale walimu wengine 14 ambao wanafanya kazi kwenye shule hiyo. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu zaidi, na huyu mwalimu kidogo anasema yeye haoni shida, manake anafanya kazi yake vyema. Ni mwalimu ambaye amejitolea zaidi kufanya kazi yake vyema zaidi. Ukurasa wa 2 na 3 huo. Najua nimekuwa katika mtandao ukiendelea kuangazia habari hizo. Kuna mambo naona yanazidi kujibuka huko mitandaoni, lakini tutaangazia tu baadaye. Katika ukurasa huu wa 4 wanasema kwamba COVID-19 iko kweli ama bado? COVID-19 ipo. Naam. Wanasema kwamba kuna yule Daktari Bilusi Nyambura ambaye litajwa hapo jana wakati WHO ilikuwa inatoa
taarifa kuhusu afya duniani. Walisema kwamba mwanamke huyu kutoka kaunti ya Mombasa ni baadhi ya wanawake ambao walijitolea ili kufanyia wananchi kazi na kusevu maisha ya wananchi. Aliweza kutajwa na naye katibu mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Alikuwa amemtaja huyu mwanamke Lucy Nyambura kutoka kaunti ya Mombasa kuwa mwanamke ambaye amejitahidi kuokoa maisha ya binadamu wakati huu wa janga la COVID-19. Katika ukurasa huu wanasema kwamba inasemekana kwamba mameneja wa viwanda vya chai wameonywa vikali kutoshiriki ama kutoshirikiana nao. Kumbuka kwamba hivi karibuni kuna wale wakurugenzi wapya ambao walikuwa wameteuliwa katika ukulima huu wa majani chai. Wanasema kwamba bado hawajaanza kazi, wapumzike, wangoje waweze kufahamishwa yale ambayo wanafaa kufuata. Vijana wa kazi mtaani wamwaga unga kwa sababu ya uzembe. Hapo ni katika kaunti ya Lamu. Wanasema kwamba vijana hawa ambao wanafanya kazi mtaani sasa wameanza kuzembea, na matokeo ya hayo waliweza kusimamishwa kazi. Katika kaunti ya Kilifi wanasema kwamba wakulima walilia kaunti ikamilishe kiwanda cha mihogo katika kaunti ya Kilifi. Katika kaunti ya Nyeri wanasema kwamba wanawake walikuja pamoja wakasema kwamba wataka baa sipunguzwe. Wanasema kwamba wanaume wao sasa hawaishi kwa manyumba zao, wamehamia katika mapaa. Lakini unajua mwanaume, ukiona mwanaume wako anazembea pale nyumbani, jukumiki pale nyumbani, kuna doa. Lazima kuwe kuna sababu. Kuna kasoro mahali. Wanasema kwamba wanawake pale Nyeri walitaka basi punguzwe. Walisema kwamba basi zimekuwa mingi. Na wanaume wao mtu akipata hata shilingi 50 anapeleka kule. Sasa walisema kwamba serikali iangazie jambo hilo ili at least wao wawe katika mstari wa mbele kupunguza baa katika maeneo hayo. Raila lakiwa kishujaa tayari kwa madaraka. Kumbuka kwamba Juni mosi kuna Madaraka Day pale Kisumu. Sasa hivyo kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga chana alikuwa pale na alikuwa ameambia watu kwamba reggae ipo bado. Reggae ipo na wasema kwamba ilizimwa. Ipo na washapeleka appeal na wanangojea. Jana tuliangazia katika gazeti kuna wale mawakili shupafu wale ambao wamejitokeza ili kuweza kutetea ama kubadilisha yale maamuzi ya majaji watano kuhusu kuzimwa kwa BBI. Katika ukurasa huu wa 5 pia anasema kwamba risasi ya spika yaokoa washukiwa wa wizi katika kaunti ya Mombasa. Spika wa kaunti ya Mombasa hapo jana, usiku wa kuamkia jana, aliweza kufiatua risasi moja angani ili kuwasaidia wezi watatu ambao ni wezi wa kuibana kwa mabafu. Wezi walikuwa wamebeba silaha kali, lakini wakati huyo speaker alikuwa anapita usiku wa manane, aliona wananchi walikuwa wamewasingira, walikuwa wanataka kuwaua, walikuwa wamewapiga pale na walikuwa wanataka kuwaua. Sasa huyu speaker aliweza kufiatua risasi angani ili kusambaratisha wale wa raia, na aliwasambaratisha na wezi waliweza kuokolewa na polisi. Katika kaunti ya Turkana wanasema kwamba kaunti kufufua vyama vya ushirika. Katika kaunti ya Turkana wanasema kwamba wavuvi waojiwa kwa mauti ya mwenzao. Nairobi wanasema kwamba mitaa duni yapata vituo vipya vya polisi. Hayo tu ndio yapo katika gazeti hili la Taifa Leo ukurasa wa 4-5. Huku ukurasa wa 6 wanasema kwamba ni habari za Afrika na dunia. Wanasema kwamba COVID-19 imeua madaktari 115,000 duniani. Hao ndio madaktari ambao wameuawa since COVID-19 ingie ulimwenguni. Katika DRC Congo wanasema kwamba waliotoroka makwao kuhepa volcano sasa warejea, sababu volcano ishamaliza kuripuka. Wanasema kwamba washarejea makwao. Katika ukurasa huu wa 7 pia ni jaribio kama kawaida. Sio kama utangazia lako kidogo. Naam, ukurasa wa 4 hapa tunaangazia vyuo vikuu. Hapa tunaongelea wale wanafunzi ambao walifanya mtihani wao mwaka jana, ambao walifanya mwaka huu lakini ilikuwa mtihani wa mwaka jana 2020 students. Sasa hivi hapo jana waziri wa elimu George Magoha aliweza kutoa ujumbe na kusema kwamba kidogo kwa wale wanafunzi
Kwa wale wanafunzi 700,000 ambao waliweza kukalia mtihani huo, wale waliopata ama waliohitimu alama ya C cha iliyosidishwa ama C+ wataweza kuenda vyuo vikuu mbalimbali. Vile vile wale wengine 1000 ama 600,000 vile vile wataenda kwa higher learning, tunaita the various programs in polytechnics and other technical training institutes. Vile vile alisema kwamba KUSSIPS imeshajiandaa kabisa kuwachukua. Unajua ilikuwa na shida kidogo, maana walikuwa nasema wanafunzi wamepita kidogo hii alama inaweza ongezwa itoke C+, lakini jana iliweza kuwekwa wazi na kuambia kwamba kidogo wale walihitimu waliopata alama C+ wataenda vyuo vikuu, yeyote aliyepata C+ na wale chini ya hiyo vile vile watahitimu kwenda pengine polytechnics and other technical training institutions. Vile vile kwenye ukurasa huo tunakusafirisha hadi pale Embu. Pale Embu kuna mwana mmoja aliyekosana na bibie, wakakosana, wakagombana, kulikuwa na mgogoro. Kwa hivyo bwana huyu ilimbidi kwamba amechukua petroli akamwagia penye alikuwa anaishi hapo ndani, kwa hiyo room yake, chumba chake, na kukiwasha moto. Nyumba hiyo iliungua, ikaunguza hadi manyumba mengine na majumba mengine yaliokuwa karibu ya majirani. Ilikuwa ni shida kidogo, wananchi waligadhabika na tukio hilo hadi walikuwa wanataka kumtupa pale motoni ili pengine mwenyewe pia aweze kuteketea, manake mali yao mengi yalikuwa yashaharibiwa. Lakini wanapolisi waliweza kufika pale mapema, wakaweza kumnusuru kutokana na tukio hilo. Ukurasa wa 6, 5 sioni lolote la kutufaidi. Moja kwa moja hadi ukurasa wa 6. Ukurasa wa 6 hapa ndo tunaangazia jinsi naibu wa rais William Ruto aliweza kupunguza ule moto ambao ulikuwa unawaka kwa Hustler House ama Hustler Nation House. Hii ni baada ya kwamba kulikuwa na yule ambaye alikuwa anaitwa Gatundu South MP ambaye ni Moses Kuria, mwenye chama cha PEP ama People's Empowerment Party. Alikuwa anataka kufield candidate kwa Kiambaa by elections, lakini vile vile kulikuwa na yule Njoroge ambaye alikuwa ameshatolewa na chama cha UDA. Kwa hivyo ilikuwa ni shida, manake kidogo waliweza kutofautiana kimatamshi, wengine wakarushana cheche za matusi. Kidogo Moses Kuria akasema kwamba yeye mwenyewe ataenda kutoa huyu candidate kutokana kwa chama chake, na vile vile watapishana pale na yule wa UDA. Lakini baadaye hapo jana asubuhi, kutokana na ujumbe wake pale mtandaoni, aliweza kusema kwamba waliketi wakaongea pamoja na naibu wa rais ambaye ni boss wake, wakaelewana kwamba hataweza kumtoa yeyote kutoka chama chake cha PEP ili aweze kuwania kiti hicho cha Kiambaa. Lakini kidogo tuna kwamba kuna yale yanaendelea, ingawaje huo moto ulizimwa. Inaonyesha kwamba Moses Kuria hajaridhika na yale, manake inaonyesha kwamba yeye alifosiwa kudrop yule candidate wa chama chake. Manake anasema kwamba kidogo UDA inataka kusimamisha ule movement ama ile movement ya chama chake kukua known na kuchukua uongozi katika sehemu ya Mount Kenya. Kwa hivyo akasema kidogo atachukua mkondo mwingine. Kwa hivyo tunaona kwamba kidogo kuna ule mgogoro ambao unazidi kutenganisha watu pale kwenye nyumba hii ya Hustler. Vile vile kwenye ukurasa huo tunaangazia BBI ambaye tunasema ni ODM pamoja na BBI Secretariat wameappeal. Vile vile wametoa masuala 16 ambao wanaenda kuangazia kwenye Court of Appeal. Haya, huyu ni pamoja na Raila na BBI Secretariat ambao vile vile wameunga mkono the Attorney General pamoja na IEBC ambao vile vile walikuwa filed separate appeals kwa Court of Appeal ili waweze kuangalia kidogo kwamba rege haitasimamishwa mwanzo, kwamba itaendelea jinsi ilivyopangwa. Kwa hivyo kuna masuala anuai. Swala la kwanza likiwa kwamba watu 5 ambao ni majaji 5 ambao waliamua kwamba rege si halali. Wanasema kwamba watu 5 hawawezi amlia mamilioni ya Wakenya ambao wanataka marekebisho kwenye katiba. Kwa hivyo haya yameangaziwa katika ukurasa huo wa 6. Ningeomba tukimbie madukani kidogo ndio turejee tuweze kutamatisha yale ambayo yalikuwa yamechapishwa katika magazeti zetu. Now introducing My Story yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire or teach someone a lesson. Sasa ungana naye Omwana Webegetutu Videlis Omingo Muchoge
kila siku ya wiki ndani ya Story Yangu, kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. My Story, Story Yangu, ndani ya AGR FM. Alright, asante sana. Niangazie ukurasa wa 7, pengine ndio endelee. Ukurasa wa 7 hapa tunaangazia Raila ambaye alikuwa pale Kisumu hapo jana ili kutengeza uwanja ambao utakaribisha Uhuru. Alienda pale bila kusema, vile vile aliweza kukutana na watu pengine kupunguza yale makali. Wajua walikuwa wanadhamiria kwamba hii BBI haitakutana na kizuizi chochote. Kwa hivyo jinsi ilifanyika pale, wengine wakaanza kusema kidogo Raila amecheswa. Si kuchezwa, amecheswa. Lakini kidogo aliweza kuambia hapo jana pale Kisumu kwamba BBI bado ipo na ana uhakika kwamba pale Court of Appeal wataweza kushinda kesi na bado BBI is on course. Vile vile hii ni kumkaribisha rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye atafika mahali hapo mnamo tarehe 1 Juni ili kusherehekea Madaraka Day. Hayo ni katika ukurasa huo wa 7. Vile vile ukurasa huo Radio Maisha, kituo cha Radio Maisha hapo jana kilikuwa kinasherehekea miaka 11 ya utangazaji bora. Vile vile wakaweza kutunukiwa zawadi 2, moja ni The People's Choice Award na nyingine ni Trusted Media for News. Hayo ni katika ukurasa huo wa 7. Katika ukurasa huu wa 8 wanasema kwamba tumalize ukabila ndipo BBI itufai. Huo ni barua ambayo imeandikwa katika ukurasa huu. Pia wanasema kwamba ushindi wa ODM kesi ni dalili ya mafanikio 2022. Wanasema kwamba kushinda kwa chama cha ODM katika by election ambayo ilikuwa katika constituency ama eneo bunge la Bonchari ni ishara kwamba ODM katika kaunti ya Kisii ama katika eneo la Kisii imejipanga vyema. Anasema kwamba unajua Raila ni mtu ambaye anajua vile ambavyo anacheza vizuri. Anasema kwamba pale katika uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika Juja pale akawa amefield any candidate. Katika eneo bunge la Kiamba bado hajatoza mtu yeyote ambaye anawania chamani tikiti hiyo kutoka chama cha ODM. Anasema kwamba Raila ni mtu ambaye anajua vile anacheza tu vizuri. Wanasema kwamba bandari ya Lamu itapiga jeki Afrika Mashariki kiuchumi. Huo ni ukurasa huu. Wanasema kwamba bandari hiyo ya Lamu ambayo imefunguliwa hivi majuzi na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, anasema kwamba itapiga jeki Afrika Mashariki kiuchumi. Huo ni ukurasa huu wa 8. Katika ukurasa huu wa 9 wanasema kwamba kuna jamaa wanasema kwamba kuna jamaa mmoja ama kuna kioja mzee mmoja alikataa kuzikwa. Huyu mzee alikuwa ameambia watoto wake kwamba akiaga tu aziwekwe katika jeneza. Azikwe tu kaf. Sasa hawakutii yale maagizo, waliweza kumweka katika jeneza na jeneza hili lilikataa kufungika. Ilibidi tu wamzike tu jeneza likiwa open. Katika Gatunga Tharaka Nithi County. Na mbona wangefuata yale aliambiwa? Manake yeye ndiye aliambia familia na familia haikuwa imeambia hawa wengine. Sasa familia ikanyamazia tu. Huo ni ukurasa huu wa 8 pale ambapo unasema kwamba kuna Pastor Ajalaza Mumini akidai kwamba si mwokovu Lita Machakos County. Hayo tu ndio yameangaziwa katika ukurasa huu. Ukurasa wa 10 ni barua ambazo zimeandikwa na Wakenya tofauti pale ambapo wanasema kwamba Matiang'i sasa ajitoze siasani na kuwania ugavana. Hiyo ni barua moja. Anasema kwamba Daktari Fred Matiang'i aweze kujiingiza katika siasa kwa sababu mienendo yake ya hivi majuzi inaonyesha kwamba ana nia ya kuingia siasani. Mmoja anamwambia kwamba ajitoze na awanie ugavana katika kaunti ya Nairobi au kaunti ya Kisii. Barua nyingine nasema kwamba vivutio viwe chini ya makavazi, watumishi wa umma wavai kushiriki siasa wakihudumu, Ruto waungane upya. Anasema kwamba Uhuru na Ruto waungane upya. Hizo ni baadhi ya barua ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa 10. Katika ukurasa wa 11 wanasema kwamba yaliyomo kuna udikteta wa kijinsia unavyovumisha kina dada. Unajua pale kitambo kidogo ilikuwa inaaminia kwamba wanadada ama wanawake kazi yao tu ni kuzaa na hawana majukumu ya kupeana maoni katika
katika jamii nyingi wanasema kwamba wanaume ndio hufanya maamuzi kuhusu miili ya wanawake. Kazi ya wanawake ikijulikana kwamba ni kuzaa tu, lakini hawana mamlaka ya kuamua wakati wa kufanya mapenzi au kupata watoto. Hayo ndio yameangaziwa katika ukurasa huu wa 12 kusema kwamba udikteta wa kijinsia unavyoumiza kina dada. Hayo tu ndio yamezungumziwa katika ukurasa huu wa 12, 13, 14 ni shangazi, 15 ni spoti. Naona ni kama 15 ni sport. Wanasema kwamba balaa kubwa CAF ikipiga masaa wa Kogalo faini ya shilingi milioni 3.2. Wanasema kwamba City Stars wanyoa Sofapaka bila maji. Hapo ni baada ya kuwapiga 3-0. City Stars ilipiga Sofapaka 3-0 hapo jana. Wanasema kwamba Ayimba anastahili masishi ya kitaifa kama shujaa Simiyu. Ni ukurasa huu wa 15. Wa Kenya 9 kunyanyua uzani Olimpiki ya Tokyo Japan. Hapo ni katika kaunti ya Nairobi, katika dimba masport. Mombasa wanasema kwamba udhamini Congo Boys kupata jeshi ama jesi katika kaunti ya Mombasa. Kuna Mombasa wanasema kwamba mchapano wa Mombasa ni Juni. Katika ukurasa huu wa nyuma wanasema kwamba Red Devils wanoma. Wanasema kwamba Red Devils ni wanoma. PSG jasho bure lile wakituzwa wafalme wapya wa Ufaransa. Hayo tu ndio yameangaziwa katika ukurasa huu ama ukurasa huu wa nyuma, na pia katika gazeti hili zima la Taifa Leo. Na ukurasa wa 8 gazeti la Taifa Leo tunaangazia KMC, Kenya Meat Commission, ambayo hapo jana rais wa Jamhuri ya Kenya alisema kwamba iendelee kutoa kazi mzuri, iendelee kustandardize meat for export kwa mauzo ya nje, ili pengine iweze kuleta pesa humu nchini Kenya. Hayo ni katika ukurasa huo. Vile vile tunaona pale kaunti ya Nyamira, tunaona hapa gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo tena aliweza kutoa jina la James Gesami for approval as his deputy. Najua mengi alikuwa ashatendeka, kwa hivyo tena to expect mgogoro mwingine. Manake dhani kama kuna mgogoro itaonekana, kwa sababu najua yeye Amos alikuwa ashasema kwamba hana ana mwingine. Alikuwa ashasema kwamba hana mwingine, na ikumbuke kwamba huyu Gesami ndiye akuwa na zile stakabadhi ambazo zinafaa kupitishwa pale. Kuna vitu mingi ambavyo hakuwa nayo. Hakuwa na ID. Sijui ni wapi pale ambapo utaenda una ID. Hivyo alisema kwamba atamtoa tena ni yeye tu. Alisema kama si yeye basi achape kazi akiwa peke yake. Na mtoto hapa kidogo 15 hapo Januari wakati alitoa jina lake 15 walikuwa na msapoti pale, 21 wako wanamsapoti. Lakini vile vile Amos Nyaribo alikuwa wa chama gani? Alikuwa chama cha ODM. Naona hapa ODM Movement Party walikuwa hapo April 12 walimwandikia barua wakimwambia anominate lawyer Charles Rigoro kama naibu wake, lakini yeye alienda kinyume na hayo. Kwa hivyo hayo ni katika ukurasa huo wa 8. Vile vile wanasema kwamba kidogo pengine kunaweza kuwa na mgogoro tena katika bunge la Nyamira. Ukurasa wa 9 hamna jambo. Ukurasa wa 10 hapa ndo tunaangazia historia ya Michuki. Kumbuka Michuki ambaye alikuwa miaka 71 alipopewa wizara ya Transport and Communication pale katika uongozi wa Mwai Kenya. Unaitwaje? Mwai Kibaki. Anaitwa Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki, lakini tunaona kwamba kidogo aliweza kuleta marekebisho zaidi. Ukiangazia ile miaka ya nyuma pale aswa katika jiji la Nairobi kulikuwa na makundi mbalimbali ya Mungiki sect ambayo alikuwa anachukua matatu. Anakuja na kuambia atakaye ni mwenye matatu, anakuambia leta kiwango fulani cha pesa, kama utoi gari lako linachoma ama unauawa. Lakini alijaribu zaidi. Kulikuwa na Taliban, jeshi la mzee, kuna Kamjesh, au wote walikuwa wanadai pesa sana kutoka kwa watu wa matatu, lakini aliweza kubadilisha hayo. Vile vile aka introduce the safety belts. Kuna kuwa na limit ya magari mpaka masharti yote yakaitwa kwamba ni Michuki rules. Kwa hivyo katika ukurasa wa 10 na 11 ni hayo tu ya Michuki. 12, 13 hamna. 14
14 hapa ndo tunaangazia BBI, kesi ya BBI. Tunaangazia kidogo kwamba kuna majaji 12, lakini kuna wale ambao watateuliwa ili kusikiza apili hile ya Raila, the BBI Secretariat, IEBC pamoja na kile kikundi kingine kinaongozwa na Kihara Kariuki. Kwa hivyo wale watateuliwa ni watu 5 ama watu 7, ni majaji 5 au majaji 7 ambao wataketi kwenye hiyo bench, na uteuzi huu utafanya kutokana na tajriba. Vile vile wataangalia jinsi mtu anafanya kazi yake, waangalie jinsia pamoja na regional balance, kwamba mtu kama jaji mmoja ametoka Nyanza, mwingine atoke Central, hivyo ili waweze kubalance. Vile vile ukurasa wa 15 hapa tunaangazia Martha Koome. Martha Koome hapo jana alikuwa tofauti zaidi na mahakimu wengine. Tunaona kwamba aliyestaafu ambaye ni David Maraga alipokuwa katika sehemu kama hiyo yenye Martha Koome alikuwa na wigi lake la jaji, lakini jana tulimwona kwamba alikuwa na nywele yake vizuri iliyofungiwa pale nyuma, huku naibu wake Philomena Mwilu ambaye pia alikuwa amevaa wigi. Kwa hivyo wanasema yeye ni style yake, kwa hivyo watu wanauliza kwamba yeye style yake itakuwa gani, wanaendelea kuulizana. Hayo ni katika ukurasa huo wa 15. Ukurasa wa 16 hapa kuna swali linaulizwa, je, Moses Kuria ambaye ni mbunge wa Gatundu South, yeye ni mtu ambaye anahitaji umakinifu ama ni attention seeker ama ni political strategist, strategizer? Jua nilimwona kama ni mtu ambaye anataka tu maarufu. Kwa sababu juzi tu mgombea wake ameshinda ubunge. Naam. Katika ilikuwa eneo lipi lile? Ilikuwa Juja. Naam. Naibu wa rais na chama chake cha UDA ni wao tu walifanya mpaka akawini. Sasa itakuwaje yeye anataka kuambia kwamba atasimamisha mgombea wake katika wapep katika kinyang'anyiro hicho? Unajua hapa kila mtu ni kujitetea. Ana chama chake cha PEP. Kikizoa mabunge wengi itasema kwamba chama chake kimejulikana zaidi pale Central part of Kenya. Naona hivyo ndio lengo lake. Ni mbunge mmoja tu. Ndio hayo tu. Kwa hivyo maswali yanauliza, wengine wanasema kidogo huyu ni attention seeker, wengine wanasema strategist. Siji maoni yako ni gani? Mwisho kabisa tunaangazia maoni ya Speaker Muturi. Kuna Justin Muturi ambaye ametawazwa kama msemaji wa watu wa Mount Kenya. Kuna maswali yameibuka, wengine wanauliza kwamba ni vyema unaunga mkono jambo hilo ama haungi mkono. Kuna wale wanasema ni vyema, manake pia itamtoa sehemu moja hadi nyingine, na vile vile sehemu ya Mount Kenya. Kuna wale wanasema kidogo la, manake tukiangazia pale rais anatoka Kiambu ambayo ni head of executive judiciary, pia ni headed by Chief Justice Martha Koome ambaye anatoka Meru. Hiyo bado ni Mount Kenya East. Vile vile kuna legislature ambayo inaongozwa na Muturi, vile vile inatoka hapo Mount Kenya East huko Mbeere. Kwa hivyo nasema kwamba kidogo kungekuwa na nisemaje, uhaki, usawa, manake watu wote executive yote hizi toka Mount Kenya East. Ni hayo tu kwenye ukurasa huo wa 19. Sina lingine bali ni kuna sijui kama Edwin umeingia katika mtandao ya kijamii. Kuna huyu msanii anaitwa kama Brambamba. Sijui umeona akizungumziwa mahali popote? Brambamba hako sawa. Umeona akizungumziwa katika kokote kule? Nimeangazia sana story yake, nimeona ikizungumziwa zaidi kutokana na ile video ambayo alitoa ilimshika akifanya maneno. Sijui ni yeye alikuwa ameipost ama ni mmoja alipost tu, lakini unajua kitu kama hiyo lazima ikuwe viral. Najua niliona yule mdada anafurahia sana. Najua yule mdada alikuwa anafurahia sana. Pale alipoangushwa pale aliamka kama anafuraha sana. Sijui kile ni kitendo ambacho ni kitendo cha furaha. Unajua kama Wakenya ukiona mtu ni celeb, ukiona ukitangamana naye umeachieve in life. Unaona? Unajua ni kama mtu ukiona akikutana na mtu hivi tuseme amekutana nani ambaye anatajika hapa Kenya. Wengi tu ukiona mtu kama ni Diamond amekuja huko Kenya kuna anataka selfie. Nakumbuka pale Chris Brown alipokuja pale alivunja simu ya mtu badala ya kwa hivyo ule mwanadada yeye alifurahia, manake alionekana pia kwenye kile kitendo
kwangu kama Fidel kikonifurahisha. Sababu unajua kuna vile vitendo ambavyo utafanya. Huwa anasema kwamba yeye anaimbanga gospel. Na katika gospel ndio kuna wengi ambao wanaimba gospel lakini wanafanya mambo ambayo hayaambatani kabisa na gospel. Kuna wengi sana. Kuna wale ambao wanalala katika club, kesho asubuhi wanaamka wanaimba nyimbo za injili. Sasa unajua unafanya kisiri. Hata kama unayafanya huwezi fanya in public. Kile kitendo naona wengi wameshtumu kile kitendo wengi sana. Lakini amejitokeza, ikumbuke Mbaramba amejitokeza. Nasema hamna jambo. Hamna jambo. Manake tunasema dhambi ni dhambi. Kwa hivyo nimeona waimbaji wengi wa gospel, mtu anayeimba gospel vizuri lakini unampata wa club anakunywa akitoka pale nje sana. Wapo. Kwa hivyo tusije kumhukumu nani Mbaramba sababu ya kile kitendo alifanya pale jana. Ile tu anastahili kurekebishwa, ambie bana hapa kwa gospel kidogo kuja pole pole. Hapo hiyo ndio wanamrekebisha. Hiyo ndio hapana amrekebishi. Wanasema kwamba Mbaramba sasa atolewe kwa gospel. Huwezi toa mtu kwa gospel. Najua yule ambaye kuna yule ambaye anasimamia muziki anaitwaje yule Ezekiel Mtua. Aliweza kusema jana kwamba katika mitandao ya kijamii alisema kwamba sasa pale ambapo Mbaramba amemfikia anafaa kuadhibiwa. Sijui atamwadhibu kwa njia gani. Utaadhibu mtu aje? Vipi utaadhibu mtu? Kila mtu unajua hapa Kenya kuna aina mbalimbali za dini. Niseme hapa Kenya, duniani umeona dini mbalimbali. Kuna watu wanaingia wakiwa uchi kuhubiriwa, unaona. Kuna mtu anaingia akikanyaga mtu ako chini, watu wamelala chini akanyaga juu yao. Kwa hivyo hawajaadhibiwa. Ni njia moja yao kumwabudu Mungu. Pengine ni njia yake Mbaramba kuabudu Mungu. Hivyo ni njia moja yake. Ni njia moja yake. Lakini ukiangalia kuna clip ambayo amesema kwamba kidogo alikuwa anaonyesha. Amesema kwamba alikuwa anaambatanisha ujumbe ambao ulikuwa kwa ule wimbo ambao alikuwa anaimba na vitendo. Hamna shida. Maana anasema kuna huyo wimbo wake kuna mahali unasema kwamba kaimu harusi buchingo mlitoa wapi ujinga? Unaona? Kwa hivyo huu ujinga ndiye alikuwa anaonyesha ujinga kama huu mlitoa wapi? Hiyo ni njia moja ya kuchezea my friend. Njia moja ya atakuwa hii haikuwa story yetu bali tu Mbaramba badadi enesha injili kwa njia ambayo ni safi. Hayo ni maoni yako. Maoni yako. Naam, na mimi naambia Mbaramba wewe fanya kazi yako tu venye roho yako inakuambia. By the way alafu najua kuna mwimbaji mmoja uliweza kumuinterview hapa akakwambia vizuri yeye anaimba sababu ya pesa. MC Kudu. Naam. Yeye anaimba sababu uimbaji wengi ni pesa. Kwa hivyo ni sawa tu kama anaona hiyo ndio njia moja ya kumpa pesa, mpe riziki, ndio hivyo. Yule ndio mmoja tu ambaye alisema kwamba yeye anaimba tu kwa sababu ya pesa. Ana pesa ikikosa pale anaaja tu anaacha. Ndio hivyo. Hata yeye Mbaramba sasa hiyo ukimpatia fedha mingi tu nikushua kidogo muziki atalegeza. Kwa hivyo mwache tu afanye kazi yake. Sijui leo mpango mzima. Sijui leo utachitwika mpango mzima wa serio kama kutakwaje. Naam, tutaongea hadi hapo kesho mpenzi mtazamaji sana wakati kama wa leo. Tukutane kwenye meza hii. Niite Edwin Mukaya. Fidels Omoshoge barikiwa hadi hapo kesho. Hey, what's up everyone? My name's R. Alfax Nibuto. This is Aboxy Global Radio 2021. We are here and we are going round and about video, photo, audio, anything it is in the media field, Aboxy Global Radio. You already see us. We are out here working all the time, 24 hours a day, 7 days a week. We're out here anywhere in the DFW area, Kenya, anywhere in Kenya. You call us, Aboxy Global Radio. We're here to save the day. Video, audio, photo. Call us 214-489-5885.